Sasa unaona venye umekubali kunifunga kiatu? Badala kukupatia 20 bob, nataka nikulipe hii pesa. Unauza aje? Mimi tajeni, kuna 4 na kuna 20. Oo. Haya, let me see. Weka chini, weka tu chini. Uwe, badala nikuulize. Unaweza nisaidia kunifunga kiatu wake? Ana, nimeumia mkono, siwezi funga. Asanti. Hey, watu ni kusaidia na sindio? Haya, sasa, unaitwa aje? Unaitwa aje? Eliza. Eliza. Sasa Eliza, umesema hii ni how much? Yani 20. 20? Yeah. Haya, unaona, mimi naitwa Timo. Na nilikuwa nafanya aje? Najaribu kutafuta mwenye mtu anauza mandizi. Mwenye nitadanganya nimeumia nifunge kiatu. Na ukinifunga kiatu, ni kupromote. Sawa? Sasa unaona venye umekubali kunifunga kiatu? Badala kukupatia 20 bob, nataka nikulipe hii pesa. Sawa? Yeah. Na nimekwambia kwa nini juu? Umekubali kunifunga kiatu, sawa? Yeah. Na mama kwa wapi? Kwa nyumbani? Haya, sawa, tu wewe enda ukule lunch. Hata usimwambie ulipatiwa pesa, sawa? Enda ukule lunch kanyama leo, sawa? Na Mungu akubariki. Sawa, asante Eliza.